asalamu aleikum karibunapishi rahisi resipi yetu ya leo ni resipi ya mkate ambayo iko na nyama kima ndani ambayo pia mnaweza mkasema ni pizza yaani ni mkate lakini at the same time ina kama pizza pia ni rahisi sana kutengeneza na mkiwatengeneza watoto wenu watakuwa wanataka kila wakati kwa sababu ni tamu sana na nyiwe mwenyewe mtakuwa mkitengeneza kila wakati kwa sababu ni rahisi kutengeneza na i hope hii recipe. kama utapenda lik comment hapo chini na share na kama ni channel yangu bonyeza kengele ili uweze kupata kila mpe, Sasa mwanzo mahitaji yetu ya nyama Uta nyama utahitaji kima kupatakiaatanyama ya nne kitungumaji kimoja kilichokatwakatwa pilipili boga ya green, robo ya pilipili boga moja na pilipili boga moja ya red robo yake imekatakata pilpili ya kuasha moja iliokatwakatwa nusu kijiko kidogo cumin powder kijiko kimoja kidogo chumvi robo kijiko kidogo manga kijiko kimoja kidogo garam masala robo kijiko kidogo manjano na nusu kijiko kidogo um, dania ya powder na pia niko na mafuta vijiko viwili vikubwa na soy sauce kijiko kimoja kidogo mwanzo kwenye yako utaweka mafuta viwili vikubwa kisha utaweka nyama yako ya kima na utapika kama hivi unavyoona kwenye video mimi nyama yangu ilikuwa ni donge bado kwa hivyo nimekoroga kuroga kidogo kisha nikafunika ili iweze kuyeyuka nimefunika dakika tano kwenye moto mdogo na sasa nitaendelea kuipika nitaikoroga koroga kama hivi ili nyama yangu isikuwe na madongi madongi makubwa makubwa kama navyoona kisha naweka spices zangu zote nilizoambia pilipili manga cumin, garam masala dania powder na turmeric powder ambayo ni manjano na pia nimeweka na chumvi na soy sauce na inachanganya vizuri nitapika kwenye moto wa katikati mpaka maji yote iishe kwa sababu nyama itatoa maji ukiweka kwenye moto eh, maji ikishakauka utaweka pilipili boga yako pilipili ya kuwasha na kitungu maji na utachanganya vizuri utapika dakika mbili na nyama yako iko tayari weka kando ipoe kabisa na sasa tuanze kutengeneza unga wetu utahitaji unga wangano nusu kilo ambayo ni sawa na vikombe vinne na utahitaji chumbi kijiko kimoja kidogo powder, nusu kijiko kidogo hamira kijiko kimoja kikubwa sukari vijiko viwili vidogo yogurt ama mtindi vijiko viwili vikubwa na mafuta vijiko vinne vikubwa na pia utahitaji maji kikombe kimoja kwenye miks yako utaweka maji robo kikombe mwanzo maji ya vuguvugu kisha utaweka hamira yako na sukari utakoroga na utawacha um, hamira yako ifure kidogo kisha utaweka yogati yako baada ya kuchanganya hamira na sukari na maji nimewacha dakika tano kisha nikaweka yogat kisha ninaweka na mafuta vijiko vinne vikubwa kama navyona nitakoroga tena alafu sasa ninaweka ungango wa ngano chumvi na baking powder na nitachanganya kwa kutumia miksa yangu nitakanda ungangu kwa kutumia mixer lakini kama hauna waeza ukatumia mkono wako pia sio lazima ukuwe na na, maji yangu iliyobakia mwanzo nilitumia robo kikombe na sasa ninatumia maji iliyobakia maji kwa jumla nimetumia kikombe kimoja kama ilivyoambia kwenye unga wangu nusu kilo lakini unaweza ukahitaji zaidi ama kidogo inategemea na unga wako nitakanda unga wangu dakika kumi hadi kumi na tano mpaka kuwe laini sana hata kama utakanda kwa mkono pia utakanda dakika kumi hadi kumi na tano unga wako ili ulainike vizuri na sasa unga wangu umeshakuwa laini nitatoa kwenye mashini yangu ntachukua bakuli nitaweka mafuta kama navyoona nitapaka mafuta vizuri kwenye bakuli yangu sababu kama mlivyoona wangu umeshakuwa laini lakini unanatanata kidogo sio sana unatakikana unga wako ulokanda kwenye bakuli kisha utapaka tena mafuta kwa juu kama hivi unavyoona kwenye video kisha utafunika na utawacha wako ifure ama iumuke ikuwe mara mbili yake itachukua kama dakika haribini na tano hadi sitini ama pia unaweza hata ikachukua uh, nusu saa inategemea na hali ya hewa ya mahali uliopo na sasa ungangu umeshafura vizuri kama unavyoona nitatoa kwenye bakuli kisha nitatoa hewa na nitagawanya vipande sita kama uko na mizani unaweza ukapima ili vipande vyote sita vikuwe. Um, same grams mimi nimepima ilikuwa ni 139 gram gramu mia moja thelathini eh, na tisa kila donge ilikuwa ni gramu mia moja thelathini na tisa nimeweka kwenye sahani na nikafunika nitachukua mafuta nitapaka kwenye palipako pa kufanya kazi kisha nitachukua donge moja na nitaisukuma kama hivi nipate shape ya oval ama dwara dufu nafikiri kiswahili na kama mnavyoona baada ya kupata shape ya ovol usaisukume sana ikua nyembamba sana kwa sababu tukishaifunga tutaisukuma tena kama utapata shape ya oval kama hivi na utaweka mchanganyiko wa nyama ambayo umeshapoa kisha utaifunga kama na kisha kuwa ungo wako haujakuwa umembamba sana baada ya kusukuma kwa sababu baada ya kufunga kama hivi tutasukuma tena kidogo kama mnavyoona kwenye video na ikifunguka wakati wa kusukuma kuna shida utafunga tu tena kama hivi kisha utachukua na utaweka kwenye sahani yako ya kuokea ambayo umewekea ama ambayo umepaka mafuta na unga ili mikate yako yasigande baada ya sigande, kuoka utaendelea hivyo zote na pia lazima kutengeneza shape ambayo mimi ukitaka ukitakaweza tu ukatengeneza round pia lakini hii shape ni nzuri sana kama unavyoona inapendeza sana na kama unavyoona ikifunguka naifunga tu kama hivi kisha utachukua utaweka kwenye sahani yako ambayo utaokea utafunika utawacha dakika ishirini ifure vizuri kisha utachukua kisu ama kitu chochote kama hivi utengeneze alama hizi kama unavyoona ili wakati wa kuoka isifure sana sitaki ifure sana wakati wa kuoka kisha utaweka cheese yako ya mozarela ama cheese ambayo ya mix ama cheda um, cheda cheddar na mozarela pamoja kama unataka unaweza ukaika kisha naweka oregano kwa juu kama hauna siyo lazima

na sasa iko tayari kusaf nimebe mikati yangu yote kama unavyoona chizi inavutika vizuri inamaanisha kuwa chizi yetu imeiva mkate yetu imeiva yaani ni tamu sana nawambia mkijaribu recipe lazima kila mtu nyumbani atapenda na watakuwa wakiwambia kila wakati huwatengenezee kwa sababu ni tamu i hope mmependa hii recipe kama umependa like hii video comment hapo chini na shanel zako ilinaopeze kufaidika kama hui ni mpya sbsribe na bonyeze kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tikayopost asante kwa kuangalia video yangu bye